Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Basi. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii. Watu wa Gatundu. Niwaambie asante sana kwa kutukaribisha nyumbani. Nyinyi mnajua. Nyinyi mnajua. Mimi na ndugu yangu rais tulikuja hapa kwenu. Tukaomba kura zenu. Mukatupatia. Na mukatuongezea maombi. Na ndio tukaunda serikali ya Kenya. Nimerudi hapa nyumbani kusema asante sana. Nasema asante sana. Mimi nataka mjue hiyo kazi mulitupatia katika taifa letu la Kenya. Tumejenga reli kilomita 700, tumejenga barabara kilomita 10,000, zikiwemo ya hapa nyumbani karibu kilomita 700 ya hapa Kiambu. Tumeunganisha stima watu 8.5 million, watu wa Kiambu watu 1,420 tumewaunganishia stima hapa nyumbani Kiambu. Tumejenga technical training college 150 Kenya, sikiwemo 7 ya hapa Kiambu County. Hapa Gatundu South tuko na TTI. Kule Gatundu North tuko na TTI. Na zingine 7 za Kiambu. Hiyo kazi yote tumefanya ni kwa sababu ya maombi yenu, kwa sababu ya ushirika wenu, na kwa sababu ya kura zenu. Mimi narudia kusema asanteni sana. So mimi nasema hivi, ndugu zangu watu wa Gatundu, sawa sawa, hiyo kazi mulimpatia rais na mimi, tumefanya hiyo kazi ya barabara, ya reli, ya stima. Hata hapa Gatundu tuko na project ya maji ya 1.7 billion ya maji ya Gatundu hapa, ndio muwe na maji ili tuweze kujenga Kenya pamoja na nyinyi. Tunaelewana? Lakini hata nyinyi pia mnajua mwaka huu tuko na nafasi ya kutengeneza serikali ingine. Si mnajua hivyo? Tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na nafasi ya kutengeneza serikali ingine. Si ni namna hiyo? Na mimi nataka niwaulize watu wa Gatundu, watu wa Kiambu, muko tayari kwa hiyo kazi mumejipanga? Ama niwaulize, hebu tuweke hii mabango chini kidogo. Ama niwaulize, ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Mumesema aje? Munasema mumpangwingwi? Ati Gatundu mnasemaje? Na Kiambu mnasemaje? Sasa mimi nataka niwaulize. Unajua kuna watu wako huko Nairobi kwa mahoteli na maofisi, ati wanataka kutupanga na ile mtu ya kitendawili. Surely. Yani, wacha tu tuambiane ukweli. Hey, mama ngoja. Sawa sawa. Wacha tuambiane tu ukweli. Si namna hiyo? Si kazi mulipatia Uhuru Kenyatta na mimi? Si tumefanya hiyo kazi mpaka tumefikisha mahali? Mimi nauliza nyinyi. Sisi ndio tulishikana pamoja. 2013 tukaunda serikali pamoja. Tukaunda serikali 2017. Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi watu wa Gatundu. Kusema tu ukweli.
siku ile rafiki yangu Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye. Kitendawili alisimama na yeye. Tuambiane tu kweli. Ile mtu ya Kitendawili alisimama na yeye. Siku ile tulikuwa tunahangaishwa na watu wa Hague. Nani alikuja hapa kuomba na Uhuru Kenyatta? Kitendawili alikuja hapa kuomba na Uhuru Kenyatta. Jameni watu wa Mutomo, nimekuja hapa kuwauliza, hata kama tumepungukiwa na akili, kwa ile watu milioni karibu kumi ambayo tulitengeneza serikali 2013 na tukatengeneza serikali 2017, yani mnataka kuniambia kwa sisi hawa watu wote karibu milioni kumi tumekosa kweli mtu ya kutuongoza mpaka tukaenda kwa mtu ya Kitendawili? Tafadhali jameni, please. Ama namna gani watu wa Gatundu? Eh? Mimi nataka niwaulize watu wa Gatundu. Si mlikuja hapa mkatuombea? Na rafiki yangu rais. Si maombi Mungu alisikia? Mimi nauliza nyinyi, mumebadilisha hiyo msimamo? Mumebadilisha? Bado tutatembea pamoja? Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja, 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 pamoja. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu. Mimi nimekuja hapa kwenu na nimekuja nyumbani, ndugu watu wa Gatundu na watu wa Kiambu, niwaulize kwa unyenyekevu. Safari hii tutembee pamoja, tuunde serikali ambayo itamaliza ile kazi Rais Uhuru Kenyatta atabakisha akienda kustaafu. Naturaigwithania, tumekubaliana? Ndio mimi nawauliza. Sisi tunasema hivi, awamu yetu ya kwanza tulisema tutajenga reli, tumejenga. Tulisema tutajenga mabarabara, tukajenga. Tulisema tutaunganisha stima, tukafanya hivyo. Tulisema tutapanga mambo ya elimu ya watoto wetu, tumefanya hivyo. Awamu yetu ya pili ilikuwa ni kupanga ajira ya hawa vijana. Ilikuwa ni kupanga kilimo, tuhakikisha kwamba wakulima wanaweka pesa kwa mfuko. Ilikuwa ni kupanga mambo ya universal health coverage. Lakini siku ile mtu ya Kitendawili aliingia kwa serikali yetu, alifuruga serikali yetu, akafuruga chama yetu, akafuruga mpango ya Big Four, akaturudisha kwa mambo ya rege. Sasa mimi nauliza nyinyi jameni, mnataka tupange mambo ya kwenda mbele ama mnataka huyu mtu wa Kitendawili aturudishe nyuma kwa vita ya ukabila? Tunaenda mbele. Tunaenda mbele. Mimi nauliza nyinyi, tutashirikiana kwa chama ya UDA hapo kwa Kenya Kwanza? Hebu nione wale watu wanasema tutashirikiana pamoja, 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 pamoja. Mimi nawashukuru sana. Na nataka mjue, mimi hii safari tulifunga na nyinyi, tutamaliza pamoja na nyinyi, kwa sababu ahadi tuliweka, tutawashughulikia na tutahakikisha kwamba mambo ya maendeleo inasonga mbele hata hapa nyumbani Gatundu na watu wa hapa Kiambu.